شفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. حي الله هذه الوجوه النيرة وسدد الله خطاكم وبويتم من الجنة منزلا. أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في روضات الجنان. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika Masjid Salam atukusanye katika Dar es Salaam pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni siku ya pili tulipoanza kisa cha Ghazwatu Badr, tukasema jana ni tarehe 17 Ramadhani, ni siku iliyoafikiana sawa bin sawia na tarehe ya vita vya Badri yalivyopigana Mtume mwaka wa pili Hijria, ambavyo ni vita vikuu vilivyoitwa Furqan. Ni vita ambavyo vilitofautisha kati ya haki na batili. Ni vita ambavyo vilitusababishia sisi kuupata Uislamu kama tulivyoupata katika miji yetu. Ni vita ambavyo Mtume aliomba akasema, Allahumma in tuhlaka hadhihi al-isabatu fala tu'badu ala al-ard. Ya Rabbi, ikiwa watu wangu hawa 300 na kidogo wataangamizwa, watauawa, watamalizwa, basi hakuna atakaye kuabudu tena, ndio wote. Ni vita ambavyo hakukubali Mwenyezi Mungu kumrudisha patupu mtume wake, akammiminia msaada kutoka mbinguni. Jeshi la malaika likiongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam likashuka katika vita hivi vya Badri kupigana bega kwa bega na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya vita hivi, makafiri walikuwa na ghadhabu kubwa, kama vile wawili wanapopigana, mmoja akamshinda mwenzake, basi aliyeshindwa huwa hakubali, kwa nini amenishinda wakati kilo zetu sawa, umri wetu sawa, nguvu zetu sawa, kwani yeye ana nini mpaka anishinde? Pamoja na kwamba maswali ya Makuraishi yalikuwa zaidi ya hapo, kwa sababu wengi walikuwa wao 1300, nguvu walikuwa nazo wao, utajiri walikuwa nao wao, kila sababu za ushindi walikuwa nazo wao. Lakini kwa ghafla wanaona wao ndo waloshindwa, wale wachache wameshinda. Walikuwa wanaweka nia katika nyoyo zao kuhakikisha watarudi tena kwa muda mchache, si kwa kingine chochote, kutaka kulipiza kisasi juu ya matukio yaliyotokea. Na kweli baada ya mwaka mmoja tu ilitokea vita vya Uhud. Mwaka mmoja tu kutoka mwaka wa vita vya Badr, walijikusanya tena jeshi la watu 3000. Kama vita vya Badr tulikuwa 1000, sasa hivi tunasogeza hisabu mpaka 3000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa na jeshi la watu 1000 ambalo lilipunguzwa na wanafiki mpaka likafika watu 700, kwenda kukabiliana tena na jeshi lililoongozwa na Abu Sufyan
ambaye ni kigogo wa pekee aliyeokoka katika vita vya Badr. Abu Jahali alikwenda, Umayya ibn Khalaf amekwenda, Abu ibn Hisham Bukhturi amekwenda, Utba, Shaiba, Walid, hawa wote wamekwenda katika vita na ndio walikuwa viongozi wao. Abu Lahab alikuwa hai wakati huo, ami yake Mtume, lakini kwa sababu alikuwa mgonjwa hakwenda vitani, lakini alikuwa na nia ya kwenda. Akamtafuta mtu akasema, wewe unaniwakilisha, anakwenda kupigana na mwanawe. Na vita hivi viliandika historia ya baba kupigana na mwanawe na ndugu kupigana na ndugu zao. Baba yuko katika upande wa makafiri, mtoto yuko katika upande wa Waislamu. Abu Ubaida ni Muislamu, baba yake yuko katika upande wa makafiri. Abu Bakr ni Muislamu, mwanawe Abu Bakr ni Siddiq yuko upande wa makafiri. Abdurrahman ibn Abi Bakr wakati alikuwa bado hajaslimu, yuko upande wa jeshi la makafiri. Basi Abu Bakr alikuwa anasema, mimi nilikuwa namtafuta hasa mwanangu. Imani inafanya maajabu. Mswahili anamsemo, anasema japo mbaya lakini wakwako, mbaya lakini wako. Uislamu hauna msemo huo, mbaya sio wako. Nabii Nuh mwanawe alikuwa mbaya, akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Ya Rabbi, mwanangu ameangamia na uliniahidi kwamba watoto wangu wenzangu hawaangamii, mbona mtoto wangu kaangamia? Allah alimjibu vipi? Innahu laysa min ahlik, wakati amemzaa mwenyewe, huyo sio miongoni mwa watu wako. Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, hiyo ni amali mbovu, hiyo ni product mbaya, kwa ajili hiyo si wako. Wako ni wale wazuri. Wale wazuri hata kama ukuwazaa wewe ni wako. Wale wabaya japo umewatoa mgongoni kwako, hawa hawakufai, si wako. Wewe mbaya si wako. Abu Bakr anasema, kuntu abhatha an Abdurrahman, nilikuwa ninamtafuta, lakini kila nikimtafuta akiniona pale ananikimbia, hataki kupigana na baba yake. Lakini babake Abu Ubaida yeye alikuwa anamtafuta hasa mwanawe, na Abu Ubaida ni muue baba yangu, kila kimkwepa anakuja. Alimwachia upanga mmoja tu akammaliza. Watu wakaenda kusema huko, dini gani mtoto anamuua baba yake? Dini gani ya Muhammad haina huruma hata kwa aliyemzaa? Zikashuka aya, la tajidu qauman, huwa tupata watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wanawapenda watu wasiomwamini Mungu. Hakuna Waislamu hao, japo mbaya lakini wangu hakuna Muislamu huyo, hata kama ni jamaa zao wa karibu kama baba zao, watoto wao na watu wao wa nyumbani. Basi vita vya Badri Mwenyezi Mungu anavikumbushia katika vita vya Uhud. Sikiliza haya maneno anayokumbushiwa Mtume, kulitokea nini katika vita vya Badri na wakashinda, na wasibabaishwe na jeshi kubwa la watu wa Uhud watashinda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم أن يمدكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. Allah anamwambia mkivumilia, mkiwa na subra, mkiwa na imani, achilia mbali msaada wa malaika 1,000, Mungu atakupeni msaada wa malaika 5,000. Sharti muwe na imani, muwe na subra, mumtegemee Mwenyezi Mungu, usitegemee mtu. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Watukufu wa Islam, jana niliwaambia yupo bwana mmoja aliposikia vigogo wanatajwa waliokufa katika Badri, akamuuliza, hebu muulizeni, pengine na mimi nimekufa huko. Maana akasimama anasema Abu Jahali amekufa, Umayya ibn Khalaf amekufa, Abu al-Bukhturi ibn Hisham amefariki. Na kila ambaye haamini habari hizi ajue kwamba mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, sijaambiwa kwa kusikia kwa masikio. Tena anahesabu kana kwamba anafanya mzaha. Umayya ibn Safwan ibn Umayya, mwanawe Umayya ibn Khalaf, yeye yuko ndani chumbani, anamwambia hebu muulizeni kama na mimi pia nimekufa, manake anawahesabu tu. Akasema Umayya vipi? Safwan akasema Safwan hajafa, lakini nimemuona baba yake Umayya ibn Khalaf hivi kichwa kinarushwa kwa jicho langu. Wakabainisha kwamba habari hizo ni habari za kweli. Tulifika sehemu tukasema qutila minhum 70 wa usira 70 rajulan, makafiri waliuawa watu 70 na wakatekwa watu 70. Waislamu wakauawa watu 14 shahidi, na mashahidi hawakufa. wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Hao mashahidi Mungu anasema hawajafa, wako hai. Nyinyi mnadhani wamekufa, lakini wako mbele ya Mola wao, wanaruzukiwa, tena wanaishi maisha ya furaha. Hapo duniani sisi hatuna maisha ya furaha. Mashahidi wanaishi maisha ya furaha, tena wanaomba kama wenzao wangejua utukufu wa shahada wakawafuata. Na hakuna mtu anakufa anatamani kurudi duniani isipokuwa shahidi. Mtu akifa ndo basi, lakini mashahidi wanatamani warudi tena duniani, wauawe, warudi tena, wauawe, warudi tena. Wanatamani kwa kufa tena fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kupokea wajumbe kutoka kwa makafiri wanaotaka kugomboa watu wao wale 70 mateka. Mtume akaeka pesa kuanzia dirham 1,000 mpaka dirham 4,000.
Akikujua we ni tajiri, umekuja kumgomboa mwanao, atakwambia lipa dirham 1400. Akikujua we ni mtu wa kati na kati, atakwambia we toa 1000. Sasa wale matajiri wa Maka walikuwa wakitoa pesa kweli kweli. Zote hizi zinaingia katika akaunti ya Waislamu. Vita vina faida zake, vita vina hasara zake, lakini vita vya Waislamu vilileta faida kubwa ya kugomboa miji na kuiacha dini ikapenya mpaka ikafika Pemba na Unguja. Hivi vita vya Furqan. Waliokuwa hawana pesa je? Aliyekuwa hana pesa alikuwa akiachiwa mtu wake bila ya dirham moja. Angalia upendo wa dini ya Kiislamu. Aliyekuwa hana pesa akiachiwa, nenda kwenu, tumekusamehe, tumekuacha. Wawili tu ndio walouawa katika mateka wa makafiri, na wasingeuawa walikuwa ni wabaya, midomo yao michafu, wanawaudhi Waislamu. Wao walipindukia zaidi kuliko wenzao. Mtume akasema hawa wakiachwa itakuwa ni bidhaa mbovu, watakwenda kuencourage wengine, watatoa vizazi kama wao, watakuja kuchafua dini. Hawa wanauawa. Wawili wakakatwa shingo, wengine wakaachwa kwa dirham 1000, dirham 1400. Wengine hawakuwa na pesa, walikuwa wanajua kuandika na walikuwa wana elimu. Mtume akasema hawa watatufaa, wachukueni watoto wa Kiislamu muwakabidhi hawa, tunawapa miezi fulani, baada ya miezi watoto wetu wawe wanajua kuandika kama nyie, watoto wetu wawe wanajua kusoma kama nyie, na lugha mlizokuwa nazo mnazijua, wafundisheni hawa. Tizama ujanja wa bwana Mtume. Tunapata faida kutoka kwa makafiri. Elimu wanazo, watusomeshee watoto wetu. Wanazo mihna fulani fulani, tajarubu fulani fulani, experience fulani, wabadilishe. Wakasomeshwa watoto wa Kiislamu ambao walikuja kuwa katabatul wahi, wanaoandika wahi. Qur'ani kishuka, wao wapo pembeni mwa Mtume ndio wanaoandika. Result ni wale waliowasomesha kutoka makafiri wa Maka. Yuko bwana mmoja anaitwa Safwan ibn Umayya. Huyu babake alifariki. Siku moja akawa yuko katika Baitullahi al-Haram, mbele ya Al-Kaaba amekaa. Asubuhi mara akatokezea bwana mmoja anaitwa Umair ibn Wahb. Hawa wote wawili, mmoja baba yake amekufa vitani, mmoja mtoto wake ametekwa. Umair ibn Wahb mwanawe ametekwa, Safwan ibn Umayya baba yake amefariki. Walipokutana, Safwani akatoa salamu kumpa baba yake, kiongozi wake, mzee wake yule wa Quraysh. Akamwambia an'im sabahan ya sayyida Quraysh. Hizi ni salamu za Quraysh. Kabla ya Uislamu watu walikuwa kiamkiana hivyo, an'im sabahan, an'im sabaha. Safwani akaitikia salam, an'im sabahan, ta'ala ya aba Wahb, ijlis hatta natahaddathu sa'atan falwaqtu la yuqta'u illa bilkalam. Amani anasema an'im sabahan, kaa kitako babake Wahb, njoo tuzungumze kidogo. Wakati haukatwi isipokuwa kwa mazungumzo. Wakakaa kitako, wakawa wanazungumza. Mazungumzo yao wote, watu wa wakati huo walikuwa wanazungumza kituko cha Badri. Uliona vichwa vilivyokuwa vinakatwa na watu hatuwaoni? Uliona wazee wetu walivyokuwa wanauawa? Uliona jeshi lilivyokuwa kubwa limeshindwa na watu wachache? Mwisho anasema Safwan ibn Umayya, wallahi la khaira fil aishi ba'dahum, hakuna tena khairi ya maisha baada ya wazazi wetu kuondoka. Lazima tutafute njia na sisi, ima tufe au tumuue Muhammad. Umair ibn Wahb akasema, umegusa mahala nilipo, laqad sadaqta ya sayyida Quraysh, kweli umenena, hakika hakuna tena khairi ya maisha baada ya wazee wetu kuondoka.
wallahi naapa mimi Umair ibn Wahab, laula dainun alayya, lau kama si deni ambalo mimi ninalo, wa iyalun, lau kama si watoto mimi nalea, akhafu dhayaa baada mauti, naogopa nikifa mimi wataangamia kwa njaa, la dhahabtu ila almadinati wa qataltu Muhammada, lau si haya mambo mawili ningeondoka nikaenda Madina, walikuwa naita Yathrib, nikammaliza Muhammad, wastarahna minhu, nasi tukapumzika. Lakini kuna mambo mawili makubwa yananizuia, maana nikiuawa itakuwa hasara. Angalia, kafiri anaogopa kufa na deni. Ni watu wa aina gani? Kafiri anaogopa kufa na deni, Muislamu haogopi kufa na deni. Muislamu wa leo lakini, kwa sababu Mtume anasema nafsul mayyit muallaqatun, nafsi au roho ya Muislamu akifa inatundikwa peponi, hendi hata yuqda dainu, mpaka alipiwe madeni yake. Na Mtume alikuwa akisalia maiti anauliza kwanza, ala sahibikum dainun, jamaa yenu ana deni? Ikiwa ana deni, watu wanaambiwa msalieni mwenye. Mtume amsalia alikuwa ana deni, yusallu ala sahibikum. Ikiwa hana deni, salla alayhi an-nabiy, Mtume ananyanyuka na mswalia. Ilikuwa hivyo mwanzo. Baadaye Uislamu ulipopata nguvu ukawa na mali, Mtume akasema kuanzia leo atakaye kufa yeyote akiacha mali za watu wake, akiacha deni ni juu yangu mimi. Mtume akawa anabeba madeni ya watu wote. Man taraka malan faliwarathatihi wa man taraka iyalan fa alayya, atakayeacha watoto mtawalea mimi, atakayeacha deni fasadadu dainihi ala hisabi. Maana ni kitu kikubwa mtu kufa anadaiwa, na kuna mtu asodaiwa, lakini mtu aandike madeni yake, aweke akiba. Maana binadamu si chochote, mara anaondoka duniani kama kuzima taa, wanasema. Kwa hiyo andika madeni yako, fulani ananidai, fulani ninamdai, fulani, hata kama baba pia ananidai, au yeye namdai, au jirani yako, andika. Mwenyezi Mungu ametuletea Uislamu safi kabisa. Sasa kafiri huyu anasema lau si deni liko juu ya mgongo wangu ningeenda kwenda kumua Muhammad, lakini naogopa nitakufa na madeni. Niko hai, nitapiga mbio, nitatafuta, nitalipa. Sisi hatuogopi. Na mara nyingine mtu anakufa, mzazi wake anajua kwamba anadaiwa na madeni, na yeye ana pesa za kuweza kumlipia, hamlipii mzazi wake. Ashayu bi shay yudhkar, yuko majusi mmoja alikuwa tajiri sana. Na tunajua majusi wanaabudu moto. Huyu majusi alifariki, akaacha jumba kubwa. Hili jumba akarithi mwanawe. Watu walikuwa wanamjua yule majusi, wakaenda wakamfuata mwanawe, akamwambia, laqad kana ala abika duyun, baba yako alikuwa na madeni mengi sana, fabi'id dar, yuze nyumba, wa khaffif anhu duyuna, mpunguzie kidogo baba yako madeni. Yeye amefurahi, amerithi, baba ameondoka, ameacha jumba hili, sikutarajia hata siku moja kama nitaishi nitajenga. Basi ni uzuri ulioje. Watu wakamwambia, usifikirie kuishi kwenye palace, fikiria madeni ya baba. Kwa saddid duyunahu litukhaffifa an, mpunguzie baba yako mzigo wa madeni. Akauliza, hal idha saddadtu duyunahu dakhala aljanna, je, nikianza kupunguza madeni yake kwa kuliuza hili jumba ataingia peponi huyo baba? Watu wakamwambia, nini haingii peponi? Kwa sababu ni majusi, la yadkhulul janna. Akasema nini? utrukuhu fi nar watrukuni fi dar, kama hata nikipunguza haingii peponi, basi muacheni motoni, mimi niacheni nyumbani. Katumia neno mawili, utrukuhu fi nar watrukuni fi dar, yeye katika nar, mimi katika dar. Kama yeye hata nikitoa pesa nikiuza nyumba peponi enda, kuna maana gani? Basi nitoe, bora nikae jumba mie, yeye ende zake motoni. Sivyo Muislamu. Unatakiwa mali ya marehemu akishakufa tu, katika la wajib la mwanzo, mali yake itumike kununua sanda, kununua ubao,
tajhizi yote ya mambo ya kumkafini itoke katika mali yake. Kisha baadaye, kabla hamujarithi nyinyi watoto, hamjarithi, muhakikishe kwamba mnauliza madeni ya mzazi wenu. Leo hatufanyi hivyo. Watu wanakimbilia vitabu vya benki, watu wanakimbilia majumba, watu wanakimbilia biashara, hawaulizi hata mara moja anadaiwa na nani, anamdai nani. Ulimwengu wa hatari mno leo. Na mtu akifa leo ndo husuma zinaanza, vita. Na wengine sasa hivi wamechukua advantage, wakimwona mtu tu tajiri au mtu ana chake akifa, japo hamdai, ataenda kulia, jamani nilikuwa namdai lakini alikuwa saibi yangu sana, hata kuandikiana hatukuandikiana. Anataka mali. Nenda kachume zako, usingojee mtu anakufa unataka kusema maneno ya uongo. Na mara nyingine anaandaa shahada tuzur, anaandaa watu kwamba wewe utakuwa shahidi, wewe utakuwa shahidi, wewe utakuwa shahidi. Baadaye tunagawana. Na mtu anakuja anaapa, wallahi nilikuwepo siku walipozungumza waka make deal na mimi nikashuhudia, huyu anadai wallahi hivi, wallahi anatoa ushahidi wa uongo kwa sababu ameahidiwa kitu chochote. Basi makafiri wanaogopa deni, ni aula kwetu sisi Waislamu tuogope madeni. Anasema laula daynun alayya wa iyalun akhafu ad-daya'u ba'da mauti la dhahabtu ila Yathrib wa qataltu Muhammada. Ningeenda mimi Makkah tu Madina nikamua Muhammad. Safwan ibn Umayya aliposikia vile akamwambia usijali, ij'al daynaka alayya, nibebeshe mimi deni lako. Kila mmoja anataka Muhammad amalize, na wote walihakikisha kwamba kuanzia vita vya Badri vilipomalizika wakaiona hatari, kwa sababu pale Madina ndio njia ya msafara. Ukitoka Syria lazima upite pale. Sasa kwa maana hiyo, ikiwa hawa watakuwa na nguvu kiasi hicho cha kuweza kuzuia misafara yao na kuweza kushambulia jeshi lao, ina maana biashara zao zimekufa. Tizameni vizuri, msafara wa Badri ulikuwa na ngamia 1000, umebeba mali za watu wote. Takriban kila mtu wa Madina, wa Maka, kila mtu wa Maka alikuwa na share, alikuwa na mzigo katika msafara uliotaka kukamatwa katika vita vya Badri, kila mtu. Na ndio maana walipoambiwa twendeni tukaokoe, hakuna hata mmoja alobakia, wakatoka wote, kwa sababu kila mmoja anajua ukipotea msafara ule nimepoteza changu, na kila mmoja mali yake anaipenda. Sasa wakahisi kwamba iwapo Muhammad atakuwa anaendelea kushinda, anaendelea kufika katika njia zetu za kibiashara, ina maana si hatuna tena biashara, hatuwezi kuacha msafara tena unapita, na ukipita utapita na wasiwasi, Muhammad atatuvamia. Kwa hiyo lengo la msingi ni kuhakikisha Muhammad tunammaliza. Ndio lengo la kila Quraish katika nchi ya Makka. Tunahakikisha tunatafuta njia, fa idha qatalna Muhammadan qadayna ala jamaati, tukimaliza Muhammad tumewamaliza wote. Sasa Safwan aliposikia kuna mtu anataka kujitolea kwenda kumuua Muhammad, lakini tatizo ana deni, tatizo ana watoto, hatowaachia chochote, akasema mimi niko tayari, dhamana wa deni lako nitalipa, wa auladuka auladi, na watoto wako ni watoto wangu, adhummuhum ila iyali, nitawachukua nikae nao kama wewe utakufa. Hii ni mikataba mimi na wewe tunaekeana, nenda kwa Muhammad. Safwan ibn Umayya alikuwa na pesa, lakini huyu bwana aliyetaka kwenda kumpiga mtume hana pesa, ana madeni badala yake. Umair ibn Wahab aliposikia kwamba madeni yake yatalipwa, ni faraja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kumlipia ndugu yake deni akapata furaha, akamjali, basi Mwenyezi Mungu atamjali mtu yule naye.
Mtu mwenye kumuondoshia kero muislamu mwenzake, Mungu atamuondoshia kero zake naye siku ya kiyama. Mtu mwenye kumfuatilia muislamu mwenzake, sio kumchunguza, kumfuatilia shida zake mpaka akazitatua, ni bora kuliko kufanya itikafu katika msikiti wa Mtume miaka 10. Abdullah ibn Abbas anasema katika hadithi, nilimsikia Mtume, maana alimuona mtu msikitini anazunguka kushoto kulia, kushoto kulia, mahmum, anabadilisha viganja vyake hivi, anakwenda huko, akajua huyu ameharibikiwa. Akaenda akamkamata mkono, akamwambia twende nyumbani. Una shida gani? Akamweleza. Yeye yuko ndani ya msikiti wa Mtume anafanya itikafu, alimuona mtu anazunguka, akamkamata akamwambia una shida gani? Twende nyumbani. Akamkidhia haja zake, akamwambia umeacha kukaa msikitini mwa Mtume itikafu, umetoka nje? Anasema nilimsikia mwenye msikiti huu anasema mwenye kumuondoshea shida ndugu yake, basi ni bora kuliko kufanya itikafu miaka 10, sio siku moja, miaka 10 katika msikiti huu. Kumjali mtu kuna jambo kubwa. Ukimwona mwenzako amelemewa, ukimwona mwenzako amekatikiwa na unamdai, mwambie nimekusamehe. Usingoje yakafa watu wake wakaja wakakulilia ndio ukamsamehe. Msamehe kabla hajafa apate utamu wa kusamehewa madeni. Msamehe kabla hajakata roho, ili upate thawabu za kuwewe nawe Mungu kusamehe makosa yako na kukuondoshia kero zako. Lakini hapana, sisi usubiri mtu ashakufa, ni hiari yako, lakini kwa hakika kudemonstrate Uislamu halisi. Ukimjua mtu amezidiwa, amelemewa, hawezi tena, msamehe madeni yake, ili Mungu nawe apate kukusamehe nawe. Laula duyunun alayya, kaambia alayya dainuk, mimi nitalipa madeni yako, wanao niachie mimi. Wa indi min almali shay'un kathir, na mali nilokuwa nayo mimi ni mali nyingi, naweza kuwaandalia life ya hali ya juu watoto wako. Kwa hiyo usijali, elekea Madina, nenda kauwe huyo mtu, atatutisha. Biashara zetu ziko kwenye hatari. Mshafikiria biashara, mali, fedha. Raaitu alladhina malu ila man lahu malu wa man laysa lahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Huoni wewe wafanya biashara ushirikina wanafanya ili wapate kipato? Huoni wafanya biashara chuki, wanachukiana kwa sababu competition ya biashara? Huoni wafanya biashara anaweza kufanya lolote kwa sababu aweke mandhari salama kwa ajili ya biashara yake? Ndio hawa watu. Uislamu, wafanya biashara wa Kiislamu wanapaswa kumwiga Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Abu Hanifa alikuwa mfanya biashara mkubwa, akiuza material, vitambaa, textile, hizo vitambara vya wanawake, vitambara vya kanzu, wateja wakija wakimiminika. Bali alikuwa na shopping center, mall. Ilikuwa hauzi manake reja reja, anauza kwa jumla. Mwanachuoni mkubwa ana duka. Leo imamu wa msikiti akiwa na duka ataambiwa anaiba pesa za msikiti. Abakie vile vile kanzu yake ina kiraka na baskeli yake ina nyenga na kanda mbili, moja buluu moja, ndo atakuwa shekhe mzuri. Abu Hanifa Nu'man alikuwa na duka kubwa, shopping center, akiuza. Akiangalia alipokuwa akiuza biashara zake, anakuja mtu ananunua mzigo, mwisho anamstopisha, anamwambia umenunua sana kwangu, hebu nenda kwa jirani yangu ana material safi kama hizi, kanunue na kwake na yeye. Umemwona wapi mfanya biashara aina hiyo hapa Unguja? Duniani, sio hapa Unguja, duniani umemwona wapi? Hamna. Atamchomekea, atamwambia jamaa yangu upo, bidhaa zake zote feki, usije hata siku moja ukajaribu hapo. Mwizi mkubwa huyo, khaini mkubwa huyo, huyo anauza unga kwanza, huyo kadha, maana yake atamharibia watu wote wa Muhame yule. Hapa nitakupunguzia, njoo kwangu. Abada. Abu Hanifa asemaje? Nenda kwa jirani yangu, umeshanunua hapa, ameshapata hii riziki inatoa. Na huyo kuanzia asubuhi hajauza huyo, mimi naona eti tuko jirani, nusu ilobaki nenda kwake kanunue. Yule anashangaa. Siku nyingine anawaambia watoto wake, wanafunzi wake wakimsaidia kuuza duka,
Si ruhusa kuuza nguo iliyo na aibu wala kitambara kilicho na aibu, mpaka mwafahamishe mnaowauzia kwamba nakuuzia hii, lakini imetoboka kidogo, imechanika kidogo, rangi kidogo sizo. Mweleze mtu kabla hujamuuzia. Akiridhika sawa, asiporidhika acheni. Elezeni aibu za vitu vyenu. Ndivyo tunavyofanya wafanya biashara leo. Ile aibu unaficha, unambambikizia mtu katika mzigo wake, huko atajijua akifika. Basi siku moja vijana wake kukawa na mzigo, kuna vitambara vimeharibika kidogo, wakasahau kumueleza mteja wao, wakamuuzia hivyo hivyo. Abu Hanifa akaja akawaambia, kwa nini mmeuza mzigo fulani bila ya kubainisha aibu yake? Kwa sababu tulisahau ya Imam. Nasema pesa zake za mzigo huo hakuna ruhusa ya kuzitumia. Nendeni barabarani mkawasubiri wapita njia wanaokatikiwa, mtoe sadaka. Mzigo wote ule haukwenda katika akaunti yake kwa sababu amefanya makosa. Huyu ni mfanya biashara wa wakati huo. Bali walikuwa wakija watu kwake yeye, wana material, wanataka kuuza wapate pesa, shida yao pesa. Mtu amekatikiwa, amekuja na kitambara chake, anamwambia Abu Hanifa, na haja ya dinar 100, na haja ya dirham 100, naomba chukua material hii, nipe dinar 100. Wewe si unauza vitambara, utauza. Basi anaitizama ile nguo, anamwambia yule anayetaka kuiuza nguo yake, hadha khairun min 100 dinar, hii nguo yako haiuziki kwa dinari 100, hii inauzika zaidi ya dinari 100. Anamwambia hii ni zaidi ya dinari 100. Basi yule mtu, basi atini 200, nipe 200 basi. Yeye mwenyewe ndo haijui maskini, lakini huyu ana khibra, anajua yeye ndo biashara zake. Akiona tu kwa macho hii inauzika, bei yake kadha, yule hajui maskini, shida yake pesa tu. Kwa anasema nipe 100, naambia hii zaidi ya 100, basi nipe 200. Anasema wa akthar min dhalik, hii zaidi ya 200. Abu Hanifa namu, basi nipe 300. Yule bwana kila akiambia na yeye anaongeza, basi nipe 300. Anaambia zaidi ya 300. Kaambia bwana yeye usinifanyie maskhara, mimi nilikuja hapa nataka 100 tu. Sasa wewe mwenyewe ndo unaniambia ni zaidi ya hiyo, basi nipe hizo 300 niende. Kaambia hii zaidi ya 300, mimi nakwambia, mimi ndo najua, mimi si ndo nauza vitambaa. Basi pale akapita mfanyabiashara mwenzao anayeuza vitambaa, akamwita, taala ya fulani, jo mara ayuka fiha. Hajui wanazungumza nini wale, hebu nieleze hii tunaweza kuuza kiasi gani? Yule naye akaitizama hivi, wenyewe wanajua, wanaigusagusa hivi, wanainusa hivi, asema hii 500 inaweza kuuzika. Kaambia sio, unasikia habari hizo? Wewe unataka 100, hii inauzika kwa 500. Akaisquare hesabu ya 500 akampa yule bwana, akaona kama waislamu wote duniani ni hivi wamepita. Lakini sivyo tulivyo. Unajua hasa mtu hii nyumba yake anakuuzia milioni 40 thamani yake, unamwambia hii wallahi 15 haifiki, na wewe unajua thamani ya kitu, unamlazia bei upate kumuumiza tu, hajui, mshamba, mwache. Lakini unapaswa kuwa mkweli, kwa sababu nasema mfanyabiashara mkweli atakuwa peponi pamoja na manabii, kwa sababu ni wachache wa kweli. Wallahi original, wallahi imported, wallahi anapa na uongo, kumbe ametoa hapo Dar es Salaam, ametengezesha imitation, uongo. Kwa ajili hiyo Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, ule ukweli wake, akiandaa mazingira mazuri mpaka kwa wateja wake, mpaka akhlaki zake ilikuwa hivyo. Nyumbani kwake alikuwa akikaa karibu na mlevi, kazi yake akishona viatu, akipata dinari za kuhesabika anaenda kulewa. Huyu mlevi akija amelewa, na akija anaimba kwa sauti ya juu, na nyimbo yake mpaka Abi Hanifa alikuwa ameihifadhi, na kila siku anakuja kuimba, adauni wa ayu fatan adau, wamenitupa hawa majirani zangu, hawanithamini mimi, mtu golden boy kama mimi. Manake walevi kwa kujisifu ndo wenyewe wananitupa mimi, hawajui thamani yangu. Basi Abi Hanifa anacheka, hatulali sisi na mtu huyu, kila siku adauni wa ayu fatan adau. Siku moja amekosa adabu huko, askari wakamkamata wakamweka ndani. Abu Hanifa amelala usiku, hasikii sauti za walevi. Akauliza yuko wapi jamaa yetu? Akamwambia yuko ndani.
Kama wewe utafanyaje? Alhamdulillah, hatulali. Yeye hakukaa, akatoka akaenda mpaka jela. Siku ya pili akamwona kiongozi wa jela, afande, akamwambia yupo mtu wangu hapa, mmemkamata jana, namuombea. Afande alipomwona tu anakuja imamu, akasema wallahi tumefanya vibaya sana kukuona shekhe mzima unakuja huku badala ya kutuma mtu sisi tuje huku. Sisi tuna haki ya kuja huko. Anaheshimiwa. Unajua kwa nini anaheshimiwa? Haheshimiwi, inaheshimiwa elimu yake. Haheshimiwi ili inaheshimiwa tabia zake. As-Sajjad Ali ibn al-Husayn alipokwenda Makka kufanya hija, pembeni alikuwa mtoto wa mfalme ibn Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Yule mtoto wa mfalme alikuwa anataka kwenda kuigusa Hajarul Aswad, anashindwa. Kila akifika mawimbi ya watu yanamrudisha. Akakaa pembeni anasubiri kidogo mawimbi yapungue, ende polepole akakabili abusu Hajarul Aswad. Yuko pale maskini kaka, waliyul ahd, prince. Muda mchache anasikia mawimbi yote yamekaa kimya, watu wanaacha njia, wanapasuka wenyewe bila amri, wanamwachia mtu fulani njia, anapita mpaka anafika kwenye Hajarul Aswad, analikamata, analibusu, alafu anaondoka bila kuambiwa we kaa kipande hii. Hapana, wenyewe. Akauliza huyu ni nani? Mbona mimi mtoto wa mfalme hawajanifanyia hivi? Tena wenyewe bila kuambiwa, wamekatika pande mbili, wakamwacha mtu anapita wenyewe kwa hiari zao. Kwani huyu mtu nani? Akauliza kwa sauti, man hadha, huyu nani huyu? Alikuwepo mshairi pale anaitwa Farazdaq. Akataka kumjibu, akamwambia hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu walhillu يعرفه والبيت والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا التقي هذا النقي هذا الطاهر العلم هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا. ni kasida maarufu. Wanasema ulama ulbalagha katika maneno tamu, kasida nzuri haijawahi kutungwa, haijawahi kusemwa kama hii aloisema nani? Farazdaq. Wakati mwingine yanakutoka maneno kana kwamba unatashna, kuna mawaqif basi fadha pale pale, na washairi wanaona mbali, kamtolea maneno Hisham Abdul Malik kumweleza unayeuliza nani. Watu hii kasida wameingia naimba هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي طاهر العلم هذا الذي تعرف البطحاء وطأته هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا هذا علي رسول الله والده. Kasida nzuri sana. Sheikh ameipenda, huyu ni munashid, lakini njoo nitakupa kwa urefu, ni ndefu sana, ni kasida ndefu sana, nzuri sana. Maana yake nasemaje? hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu. Unauliza huyu nani? Huyu anajulikana mpaka na njiwa wa hapa Maka, kama wewe humjui. Albaytu yaarifu, hiya alkaaba inamjua. Hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, huyu ni mtoto wa yule kiumbe bora kuliko wote, manake ni mjukuu wa Mtume. Jina lake anaitwa Husayn, anaitwa Ali, babake anaitwa Husayn, babake anaitwa Ali, babake anaitwa Abi Talib. Kwa hiyo ni Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, ni kitukuu cha Mtume. Baba yake ni Husayn, mjukuu wa Mtume. Ndio anamwambiaje? hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu,
huyu ni mwana wa Fatima binti Rasulillah. In kunta jahilahu, kama we humjui huyu, tunakwambia nani huyu? Bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, babu yake ndo kamalizia katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu, babu yake Muhammad huyu. Kisha anamwambiaje? kilta yadayhi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wala yaruhuma adamu, mikono yake miwili yote ni mtu ambaye sio bakhili, na alikuwa na bustani, akilima akivuna anabeba mwenyewe anapeleka katika kila nyumba, karam. Mpaka siku ya kufa kwake waliomkosha waliona kovu, alama katika mabega yake, wakaulizana kwa nini? Wakasema huyu alikuwa anabeba magunia ya nini? Vyakula anavyolima mwenyewe, anawagawia Waislamu Madina. Siku alipokufa watu waliona ile misaada imekatika, ndipo walipojua kwamba fulani kumbe ndo alikuwa akitulisha. Nasema kilta yadaihi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wala yaruhuma adamu. Kisha anasemaje? maqala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'amu. Huyu hajawahi kusema la. Huyu unayeuliza huyu nani? Maqala la qattu, hajawahi kusema no. Ni kinaya ya mtu mkarimu. Ukienda kwake alikwambia tayib, naam, nataka kitu fulani, sawa, nataka, sawa. Unasema maqala la qattu, hajawahi kusema la hata siku moja, illa fi tashahudihi. Hiyo la ameitamka anapokuwa katika tahiyatu. Tahiyatu si tunatamka ashhadu an la, basi ile la huwa anaisema. Angalia wasanii walivyokuwa mahodari wakitaka kumsifu mtu, na mshairi anaona vitu mara mbili kuliko mtu wa kawaida. Na ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa suratu shuara. Suratu shuara, yuko mshairi mmoja aliona bwana anafundishwa sala, akishafundishwa anarudi tena anauliza umeniambiaje adhuhuri raka ngapi? 4. Adhuhuri 4. Anarudi, umeniambia adhuhuri raka 3 vile, hafahamu. Mshairi akamvuta akamwambia njoo, inna as-salata 4 fa 4 thumma 3 ba'dahunna 4 thumma salatu al-fajr la tudayya. Akamfundisha kimashairi, inna as-salata 4 fa 4, yani sala ni 4 alafu 4, yani adhuhuri alafu alasiri. Thumma 3 ba'dahunna 4, kisha kuna rakaa 3 baadaye 4, yani magharibi alafu isha. Thumma salatu al-fajr la tudayya, kisha kuna sala alfajiri usiache. Umefahamu? Asema basi nimeshafahamu. Alipofahamishwa kisanii akafahamu. Ndio maana wasanii wanatubomoa, ndio maana wasanii wanatuharibia, ndio maana wasanii wanachafua culture na thakafa, ndio maana wasanii wanawaiba watoto wetu, wanawachukua, wanawavuta, kwa sababu sanaa ni kitu kikubwa mno, ni hatari mno kitakavyotumiwa. Ndani ya Qur'ani kukawa na sura inaitwa suratu shuara, sura ya wasanii, ili wapate kutumia maneno yao vizuri. Basi anasema ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'amu. Hajawahi kusema no hata siku moja ila katika tahiyatu, na isingelikuwa tahiyatu ile la yake pia ingekuwa naam, ndio tayari. Allah. Huyu anaitwa Farazdaq. Kwa nini aliheshimiwa? Kwa sababu ya ilmu yake. Shekhe ungemuita mtu tu akatuambia sisi tuje, Abi Hanifa tungekuja tukakufuata, usije wewe. Akasema la, mimi nimekuja kwa sababu nina haja. Yuko ndugu yangu, yuko jirani yangu, yuko sahibu yangu, jana mmemkamata, askari wako wamemkamata, mmemzuia. Afande jela akasema hamna adabu, mnakamata mpaka mashehe. Maana yeye fikra zake shekhe. Sasa Imam Abi Hanifa atakuwa sahibi yake nani? Si shekhe kama yeye. Maana yake kunguru si anaruka na kunguru wenzake, na njiwa anaruka na njiwa wenzake. Innal bahaima ala ashkaliha taqa. Sasa alipoambiwa vile tu hesabu, hata mashehe mnawakamata nyie, haraka mkamtoe.
Watu wakatoka wanaenda kumtafuta mtu ana lemba kubwa na joo kubwa ndani ya jela, hamna. Wasema wote walevi tumewakamata jana, hamna shekhi hata mmoja. Wasema la, yupo. Akamtaja jina, fulani ibn fulani. Yule ndo sahibi yako, yule ndo mwenzako. Walifikiri ni mtu ambaye kila siku atamuona darasa kumbe ni mtu mlevi. Wasema huyo ndo jirani yangu, ndo sahibi yangu, huyo mtoeni. Akasema basi kwa fadhila na baraka za shekhi, leo tutawatoa wote ambao walikamatwa jana, kwa sababu na wao wamepata msamaha. Watoeni walevi wote. Wakatolewa kwa siku ile. Yule kijana anakuja anamuona aliyekuja kumuombea ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, mfanyabiashara mkubwa wa Baghdad na mwanachuoni mkubwa. Manake mfanyabiashara yeye, mwanachuoni yeye, imamu yeye, yani amehodhi zote. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mtu. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi. Ukianza kuzama katika jambo usichoke mpaka ufike juu kwenye nyota. Usichoke. Ukifanya biashara usiache mpaka uwe milionea. Ukiwa mwanachuoni usiache mpaka uwe mufti, uwe mwanachuoni mkubwa. Mungu amrehemu mufti wetu. Ukiwa kadhi usichoke mpaka uwe kadhi al-qudha. Na ukiwa tali al-Qur'an usichoke mpaka ufike mbali. Ukisoma usichoke mpaka fika university. Usiache ukafika hapa karibu. Fika mbali. Ndio natakiwa mtu. Basi akamwambia njoo twende nyumbani. Yule bwana shingo hivi anaona haya, maana yule mtu nikimfanyia zogo nyumbani kwake, adauni wa ayufatan ada, yeye anakuja kuniombea, ameniita, ina maana amemisi zogo langu. Akampandisha tena kwenye kipando chake, panda twende. Amemweka juu. Haya, wakaenda polepole, hakuna anayezungumza, kimya. Abu Hanifa amefika nyumbani sasa, akageuka akamtizama. Wa hal ad'anaka ya fata, we kila siku unasema tumekutupa. Haya niambie, je, tumekutupa kweli? Akamwambia hujanitupa, na wallahi kuanzia sasa silewi tena. Mimi na ulevi basi. Nisamehe sana siku zote nikifanya zogo. Akamwambia basi. Ikawa sababu ya kuacha ulevi, akahudhuria darsa, akawa ni naye ni miongoni mwa watu wakubwa katika elimu. Ingekuwa mimi na wewe tungesemaje? Akae ndani huyo asitoke tena. Mshenzi. Na ingekuwa tunatoa maneno maana lakini angalia, alikwenda akamuombea, akamtoa, na alhamdulillah. Hizi ndio tabia zao. Basi mali inafanya mtu anachukua maamuzi. Ndio maana wale wakaamua bora wamuue kabisa bwana Mtume Muhammad. Alipodhaminiwa deni, akatoka kifua mbele, deni langu tayari, watoto wangu wana mahala pa kukimbilia baada ya mimi kuondoka. Maana ukishajua hayo umepumzika. Na Mwenyezi Mungu anawabashiria watu mema waliotulia na vitu viwili hivyo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu huambia watu wanapokufa, msihuzunike kwa mlioacha wala msiogope kwa mnakokwenda. Vitu viwili. Anaacha nini huyu? Anaacha watoto, anaacha mke, anaacha wazazi. Anaambia usihuzunike, tutawalea sisi watoto wako. Maana watoto wako hata ukiwaachia mulku wa Suleimani wa mali, hujawaachia kitu muhimu, na pengine ndio iko sababu ya wao kupotea. Lakini waachie Mungu. Unawaachia mali, wanaweza kustarehe, wanaweza kufaidika, wanaweza kuitumia vyema, lakini wanaweza pia ikawaharibu, ikawatumia, ikawapeleka mahala pabaya. Ndio yule babu mmoja alikuwa na kansa, watoto wake wanafanya jitihada ya kumtibu. Wamekwenda kwa raqi, mtu mwenye kutoa ruqya, wamemwambia njoo msomee baba yetu yuko katika sakaratil maut. Msomee ruqya, tumeambiwa na daktari haponi huyu kwa sababu ana kansa, lakini sisi tumemficha, hatujamwambia maradhi yake. Sasa njoo na wewe mpe dua. Shekhe anasema nilipofika nikaona nyumba yake ilivyokuwa nzuri, mandhari yake, nikajua huyu ni katika athriya, aghniya, katika matajiri wakubwa hapa. Lakini akawa analia. Nikamwambia usilie, Mungu atakuponya, muamini Mwenyezi Mungu. Akasema mzee, akatoa ishara, hawa watoto hebu watoke kidogo, nibaki mimi na wewe mwalimu. Watoto wakahamishwa,
Akamwambia, kwa nini unafikiria mimi nalia? Akamwambia, unalia nini baba? Sema, nalia kwa sababu huu umri unaoniona nimekuwa na miaka 65 sijawahi kufanya ibada ya kusujudu hata siku moja. Nalia sasa nitaondoka ulimwenguni, umri wangu wote niliumalizikia katika kutafuta maisha. Na angalia maisha unapotuona tumeneemeka nao, na kweli alikuwa ameneemeka. Lakini lam asjudu lillahi sajidatan wahida, sijawahi kusujudu mimi. Nalia ninakokwenda sijui kutakuwaje. Ibada nimezifanya hivi hivi tu mzaha, lakini kiukweli sijafanya ibada. Yule bwana akampa kidogo moyo, usijali, maadamu hujafa, tubu, rudi kwa Mungu, na hata ukifa baada ya toba watoto wako mali zako watazitumia vizuri, watazipelekea misaada, misikiti itajengwa, vyuo vitajengwa, watasaidia wasiojiweza. Hapo alilia zaidi akasema, usiniambie kuhusu watoto. Kwa nini? Nasema hawa si watoto, hawa si watoto tena. Maana mtu ana watoto wake baadaye akawa na furaha na watoto wake. Na yuko bwana mmoja kila alikuwa akizaa watoto anamwambia mwenzake, umezaa mtoto gani? Simba. Maana yake mtoto wa kiume. Baada ya miaka 2-3 simba mwingine. Baada ya miaka 10 simba mwingine. Amekuwa mkubwa, amekuwa mzee. Ameonana na saibi yake yule. Anamwambia, wale simba vipi? Wale simba wananitafuna sasa hivi. Maana yake mitoto haina adabu, haisikiri. Simba sasa wanamtafuna mwenyewe. Si vijana, ni vijini sasa. Hawa watoto wetu hao. Unafurahia simba. Watakuja kula hawa siku moja. Watakuja kutafuna bila huruma. Na anasema usinizungumzie kabisa kuhusu watoto hawa. Kwa nini? Anamwambia, hawa niliwasikia siku moja wanagomana mbele yangu kuhusu mirathi, ni nani atarithi nyumba ile. Kuna villa moja nzuri hiyo, kila mmoja anaitaka yeye. Basi mimi nilikuwa ninawaambia nataka kupumzika, wao wanapanga mirathi. Sijafa wanataka kunirithi hawa. Sasa akapretend kama kalala. Anasema nikajifanya ninakoroma. Wao wakasema kalala. Sasa mimi mkubwa ndo nitachukua ile. Hapana bwana, mimi ndo nilikuwa na baba Bennett hivi, biashara zote kufanya, mimi ndo nastahili kuchukua ile. Wanagombana, mzee hajafa, yuko hai bado. Hawa ni watoto hao, unaniambia watafanya kheri hawa? Wakati wanarithishana kabla mwenyewe sijafa. Ina maana wananisubiri kwa hamu mimi nife hapa. Na hiyo ndo hali leo. Wazee tunatamani watakufa lini, maana wanatucheleweshea kutumia mambo yetu. Watoto hao tuliokuwa nao, Mungu atusalim salama, atupe watoto wema. Sasa maadamu mlishamilikishwa, watoto wangu wana mtu wa kulea na madeni yangu yote tayari, mimi sina tena wasiwasi. Akachukua upanga akautia makali, hata kada yaqta'u alhawa, mpaka ukakaribia unakata hewa makali yake. Anautizama, anamfikiria Mtume Muhammad, atakiona. Wasamama, akautia na sumu, maana ukikugusa kidogo tu unakwenda. Sumu ikakolezwa katika upanga ule. Akaondoka Maka, akaenda Yathrib, Madinatu Rasulillah, kwenye kipando chake pole pole. Akaulizwa, sasa ukienda kule utaanza vipi? Akasema, inna liya fihim ibni, inna liya fihim amra, huko kuna jambo ambalo hawawezi kunishuku wakiniona nimefika Madina, kwa sababu mtoto wangu Wahab ibn Umair, huyu anaitwa Umair ibn Wahab, sasa na mwanawe anaitwa Wahab ibn Umair, alikuwa mateka kule. Anasema hawatonishuku kwa sababu wakijua nimekuja watajua huyu kaleta zile 1400 za kuwakomboa mateka wao. Kwa hiyo itakuwa sababu nzuri ya kummaliza Muhammad. Kwa hiyo hakuna ikhtilafu kwamba wataniachia, niwe ninakwenda moja kwa moja mpaka mbele ya Muhammad, ni utoe upanga tu nikate kichwa chake, kwa sababu watajua nimekuja kumgomboa mwanangu. Kwa hiyo wasiwasi wao utakuwa wapi? Akaondoka, anakuja kwa Mtume. Alipoingia Madina, Sayyiduna Umar alikuwa amekaa nje ya msikiti, Mtume yuko ndani.
amekaa na wenzake sahaba wanazungumza, na hakuna mazungumzo siku hizo isipokuwa ni mazungumzo ya Badri. Kila kikundi kama leo likitokea jambo lolote kubwa, kila maskani ukipita mazungumzo yatakuwa yale, kila bunge litakuwa linazungumza yale, kila habari, kwa sababu ndo current affairs, ni mambo ambayo ndo yapo. Utazungumza mambo ya mwaka juzi wakati kuna mazuri ya mwaka huu yametokea, basi watu wanaongea vita vya Badri. Mara anamuona Umar ibn Khattab, anamuona Umair ibn Wahb anashuka kwenye farasi wake, anamfunga huyo moja kwa moja, anafuliza haraka kwenda aliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar akasanyuka akasema, hadha kalbun Umair ibn Wahb, huyu mbwa. Na asingemuita mbwa, anajua ukorofi wa yule mtu. Yubayinu alhaqiqa, anabainisha ukweli, ndo neno alilolisema. Alikuwa mtu muovu sana kwa Waislamu, mchafu sana kwa vitendo, mbaya sana kwa kumuudhi Mtume. Leo anashuka anakwenda huko huko aliko Mtume, sema hadha kalbun wallahi, Umar kaapa, wallahi ma jaa illa li sharrin, wallahi naapa hakuna lilomleta isipokuwa ugomvi. Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kana kwamba alikuwepo walipokuwa wanaidiana na Safwan ibn Umayya na Umair ibn Wahb, kana kwamba alikuwa watatu wao. Anasema wallahi naapa ma jaa illa li shar, huyu kaletwa na shari hapa, huyu ana mambo, huyu firasa. Nasema ittaqi firasata almu'min fa innahu yara bi nurillah, ogopa farasa ya Muislamu. Muislamu anaona kutumia moyo wake, haoni kutumia macho yake. Qalbul mu'min dalilu, Muislamu anaweza kusema kweli kikawa kweli kitu. Kipi kilichomtambusha? Anajua ghaib, hajui ghaib, inaitwa firasa. Imam Shafi aliwaambia wenzake, tunaenda kule nyumba ile, lakini mjue yule mtu tunayeshuka kwake bakhili yule, hata kikombe cha kahawa hawezi kutupa bure yule. Anasema twende bwana. Shafi, wewe unadhania watu vibaya. Kambe haya. Wakafika, yule bwana akasema, ahlan wa sahlan bikum, marhaba, karibuni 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 kwangu, antum dhuyufi, nyinyi mtakuwa wageni wangu, mchana mtakula kwangu, usiku mtakula kwangu, na hapa nataka mkae siku zenu zote. Kila siku alikuwa anawachinjia mbuzi. Kaambia Shafi'i, si tulikuambia wewe unadhania watu, angalia bakhili anachinja, angalia bakhili anatoa ikram kama hii, unamdhania? Kaambia mimi nawaambia huyu bakhili, maana yake sura yake tu nilipomtizama nimemjua. Wale watu walikaa siku 3 pale, huria kula. Siku ya 3 yule bwana akawauliza, vipi? Nasema leo tunaondoka, tunashukuru sana kwa ugeni wako. Kauli, hapana, kwanza nyie mmekuja hapa mnanijua mimi? Kamba si hatukujui, si umetukaribisha. Unamjua baba yangu? Hata baba yako hatumjui. Je, babu yangu? Hata babu yako hatumjui. Ina maana hamnijui, mmekuja hapa mnakula bure tu. Nasema toeni chakula cha asubuhi, toeni pesa chakula cha mchana, zitoeni pesa za chakula cha usiku. Kwa muda wa siku 3 zote nilikuwa nakulisheni, nilipeni pesa zangu. Hamna adabu, kumbe mnakula bure hapa, hata mimi mwenyewe hamnijui. Kama nimekuambieni huyu bakhili. Sasa lipeni. Wakatoleshwa, wamelipishwa. Ukiwa wewe una wageni usiwalipishe, wala usiwaulize. Usione mtu kaja na maseno, mbona umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi hapa? Siku hizi budget si unajua tena, siku hizi budget. Mgeni usimwambie maneno hayo. Kumkirimu mgeni kuna thawabu kubwa. Wala mgeni usimkaange kwa mafuta yake, maana utamwambia mgeni, hebu nipe 1000 kidogo tukanunue sukari. Yeye mgeni tena. Maana kuna bwana mmoja alikuwa ni muuza kuku. Sasa siku moja ameshuka mgeni katika nyumba fulani. Yule bwana akataka kumtayarishia chakula mgeni wake. Sasa kiteweo hakupata. Yule muuza kuku mgeni ana susu lake amelieka huko uani la kuku wake, anaenda kuuza. Basi yule jamaa kazunguka, kaona si mgeni, si mwenyewe kaja na kuku, akaenda akachomoa mmoja, akachinja, akampikia mgeni. Mgeni hana habari. Hata angalau basi angeenda akamuomba, bwana basi kuku mmoja. Hapana, anamkaanga kwa mafuta yake.
Baadaye mgeni anakula, anavunja mifupa ile ya kuku, anamuita mkewe, anamwambia njoo mke wangu, wageni wawili wanavunjana mifupa. Maana huyu bwana mgeni na kuku wake pia mgeni, na mgeni kwa mgeni wanavunjana mifupa. Usiwafanyie hivyo wageni. Wanataka ikramu wageni, wanataka kuangaliwa vizuri. Baraka, mgeni baraka. Hal ataka hadithu Ibrahim, hadithi ya Ibrahim unaijua? Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, wageni wa Ibrahim na wajua watukufu. Jibril, Mikail, Israfil walikuja wageni. Ibrahim akipenda wageni mpaka anasema ya rabbi la utiqu fawqa 3 ayyam, ya rabbi siwezi kuvumilia zaidi ya siku 3. Ya rabbi siku 3 hajaja mgeni hata kwangu hata siku moja. Ibrahim analia kwa sababu mgeni hajafika nyumbani kwake siku 3. Sisi siku 3 hajapita mgeni, alhamdulillah, asije hata miezi 3. Ya rabbi iwe hivi hivi, iwe hivi hivi. Hapana, kuwa mkarimu kwa wageni. Basi Umair ibn Wahab alipofika katika Madinati Rasulillah, firasa ya Sayyidina Umar nikasema wallahi ma jaa illa lishar, na kuambieni kilichomleta huyu shari tu. Muislamu anatakiwa awe na yaqadha, haraka haraka awe anasoma mambo haraka haraka. Sema la yuldaghu almu'min fi juhri marratayn, muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Umetia kidole katika shimo, umeng'atwa, hurudishi tena. Muislamu anatakiwa awe fitan, yaqadha. Makafiri wakipanga mbinu zozote anang'amua, sio wanatufanya wajinga tu. Watoto wetu wanasoma, wanafundishwa werevu, ndio Waislamu adhkiya ulul albab. Na mtu akiwa mwerevu anafanya mambo kwa makini, na ndio Mungu anawasifu watu werevu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Watu wenye akili Mungu anawataka wanazitumia vyema akili zao, kwa sababu watu wenye akili wasizitumie vibaya akili zao, sababu watu wenye akili wakizitumia vibaya akili zao wanamaliza. Yuko mmoja alikuwa na akili sana, anateka nyoyo za watu. Basi siku moja akasimama kwenye mimbar akatoa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Watu wamekusanyika, sema huyu ana mambo ya faida. Amma ba'd, akauliza mnajua nataka kukuambieni nini leo? Msikiti mzima unasema hatujui. Basi kama hamjui mimi nashuka sasa, nitasema na watu wasiojua, basi kwa herini. Watu wakashtuka, akatukosesha, bora tungesema tunajua. Siku ya pili akaja, wamefika, amma ba'd, leo mnajua nataka kukuambieni nini? So tunajua. Akamwambia kama mnajua basi itakuwa faida gani kukuambieni kitu mnachokijua? Bora tusingesema hivyo. Kesho amekuja tena. Sasa watu msikiti kusema huyu asije karudia yale jana. Leo akituuliza tuseme baadhi tunajua, wengine hatujui. Mnajua leo nataka kusema nini? Kusema wengine hao wanajua, wengine hawajui. Kusema basi wanaojua wawafundishi wasiojua, mimi nakwenda zangu sasa. Akili ni yaqadha. Hata kuna mambo mengine huwa mtu hafundishwi, basi tu yanazunguka katika akili yake, anaona acheze na akili za wenzake. Basi akitaka kuwachekesha anaweza kuwachekesha, akitaka walie anaweza kulia, akitaka kuwatapeli anaweza kuwatapeli, akitaka kuwanyang'anya anaweza kuwanyang'anya. Anacheza nao, anawatuma anavyotaka, anawafanya anavyotaka. Haitakiwi. Unatakiwa utumie akili yako katika kuongoza wenzako, kuwapeleka mahala pazuri na kung'amua shari na vitimbi vya watu. Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna kesi inawashinda makadhi wote. Watu wameua alafu wanakaidi kwamba hawakuua. Kila kadhi akienda hawezi kuihukumu. Akaletwa yeye, nileteni. Akasema haya, wangapi wameua? Hawa hapa watu 4. Akaambia sawa, niitieni kundi la Waislamu, likeni pale. Na hawa mmoja mwekeni hapa, mmoja mwekeni kule, mmoja mwekeni. Wasiwe karibu zikisikilizwa kesi zao, mbali. Anaitwa mmoja mmoja. Bwana, uliua hukuua? Mimi sikuua Amirul Mu'minin, wala mimi siyajui kabisa. Sasa pembeni Waislamu akawaambia, nikisema neno 1 2 3 pigeni takbir. Umeua? Sikuua Amirul Mu'minin, mimi wala siyajui.
pigeni takbir, Allahu akbar. Sasa wale wenzake kule, jamaa huyo tayari ikishasema huko, maanake wanafurahi. Takbiri mnazisikia? Maanake walikuwa wakisikilizwa kesi wote kwa pamoja, watatu wote msimamo mmoja. Leo inasikilizwa mmoja mmoja, separately, kila mmoja peke yake. Mmesikia huko takbiri zinapigwa? Jamaa kisha tuuza, jamaa kisha sema, anayekuwa mbali analetwa mwingine. Basi yule wa pili ndio yeye alianza kusema, Amirul Mu'minin, ngoja nikwambie, huyu alokuja huyu mwanzo, huyo alosema, yeye ndio wa mwanzo alikuwa na kisu, na yeye ndio alotupa rai hiyo, na yeye ndio alosema tuue, na mali zote yeye, sisi ametupa sawa, lakini yeye amechukua nyingi. Basi akamwambia, mnaona kesi very simple. Kesi ilikuwa inawasumbua nini? Ni kufikiria na yes, na kadhi anatakiwa awe kama hivyo. Kusiwe kuna baadhi ya watu wanakuja kumchezea. Mtizame huyu kadhi alipokuwa hodari. Kuna bwana mmoja alimkopesha mwenzake. Baada ya kumkopesha yule bwana akakataa, hajanipa kitu. Nilikupa bwana, unakumbuka? Akamwambia, mimi sijui, hujanipa kitu. Kapeleka kwa kadhi. Kadhi akamwambia, ushahidi wowote? Nani shahidi yako? Asema, mimi sina shahidi, shahidi yangu Mungu tu. Kuna mahala popote labda mlikaa mkazungumza dili ya pesa hizi? Akasema, naam, kuna sehemu, kuna mbuyu mkubwa, tulikaa chini, dili hii tulimeki mbele ya mbuyu huo, nikamkopesha huyu bwana hela hizo, leo ananikaidi. Anasema, basi maadamu kuna sehemu, na kuomba ondoka sasa hivi, nenda katika mbuyu mliokaa pamoja na huyu bwana, ukamkopesha pesa. Huenda Mungu aliyekuwa shahidi siku hiyo, ukifika hapo atakupa njia za kupata pesa zako. Weka hapa. Yule bwana kakaa pale. Nishawaweza hawa, yeye na kadhi wake wote hawana maana, ataendaje kule? Baada kama dakika 10 kadhi akamuuliza, vipi huyu jamaa unahisi keshafika au bado? Asema, hajafika. Kumbe ni kweli mlikaa katika mbuyu. Unajuaje hajafika wakati wewe hujui huo mbuyu? Akamwambia, basi pumbavu wewe, unachukua mali za watu alafu unakataa. Kama hajafika unajuaje wakati wewe hujui mlikuwa? Kumbe unajua ni mbuyu gani Ina maana unajua, ina maana kweli. Akarudi akamwambia, bwana kakubali huyu, kama pesa kachukua, mpe pesa zake. Kwa neno tu la kumuuliza kafika hajafika, bwana hajafika. Maana ingekuwa sio kweli ningesema mimi sijui habari hiyo. Ndio sasa unaniuliza mimi najuaje? Lakini kauliza kafika hajafika, swala tu la kumtetanisha. Sema hajafika baba, maana anajua umbali wake. Maana wewe akikuuliza mtu sasa hivi anakwenda darajani, baada ya dakika 5 ukiulizwa kafika hajafika, na wewe unakujua, unasema bado hajafika, kwa sababu unajua umbali wake. Yule bwana akatoa hela. Basi Umar bin Khattab akamwambia, wallahi ma jaa illa lishar, isra'u, nendeni ila rasulillah, mwende kwa mtume, mumzunguke mtume, lialla yanalu minhu bikhabath bisu, asije akamfanyia uchafu ubaya wowote mtume huyu. Watu wakaondoka, wakaenda wakamhami mtume. Umar akamfuata yule bwana, akhadhahu bitalabibi thawbi, akamkamata ukosi, akamkamata nguo ile asije akaondoka. Akamwambia, madha turidu fi madinati rasulillah, unataka nini katika huu mji wa mtume? Wewe si kafiri wewe? Hapa unataka nini msikitini? Akaambia, mimi nataka kumuona Muhammad kwa sababu kuna mateka wangu, watu wanakuja kugomboa mateka wao, na mimi hilo ndio lilileta. Umar akamwambia, basi subiri. Akamfunga kwenye nguzo, alafu akaenda zake kwa mtume. Akamwambia, Rasulullah, inna Umair ibn Wahb yuridu an yalqak. Huyu Umair bin Wahb kaja, yuko nje hapo, nimemfunga mimi, anataka kukuona. Akamwambia, muru, mwamrisheni, turukuhu yadkhul, macheni ingie. Mtume kakaa bardan, bila wasiwasi, macheni ingie na upanga wake ule aliotia sumu. Watu wamekaa tayari, kama ni vita. Akamwambia, nyinyi wala msio na wasiwasi, nendeni zenu. Ya Rasulullah, huyu mtu khabithi tunamjua sisi, mwacheni ingie. Alipoingia tu moja kwa moja mpaka kwa mtume, an'im sabaha ya Muhammad, yani ndo salamu yao hiyo. Mtume akamwambia, laqad badala lana alislamu tahiyata khairin. Mtume anasema, sisi Uislamu umetuletea maamkizi mengine bora kuliko hayo.
khairu tahiyatin min tahiyatik, bora kuliko hiyo salamu yako wewe. Assalam tahiyatu ahli aljanna. Hizi salamu, hii ndo maamkizi ya watu wa peponi. Tukipiana salamu Waislamu, tunaanza kutumia salamu hizi za watu wa peponi hapa ulimwenguni. Na mtu akikupa salamu sichukie, maana wengine upewa salamu sema hata Maka na Madina hakuna salamu nyingi kama Unguja. Wewe unatakiwa kheri, wewe unatakiwa amani, unachukia. Basi anambia laqad abdalana Allahu tahiyata khairin min tahiyati, tahiyatu ahli aljanna. Salamu ndo tahiyya yetu. Kaambia Muhammad, si wewe juzi ulikuwa kwetu, unajua maamkizi haya unayachukia bure, na ni miaka kidogo tu sasa tokea uondoke uje zako huku, unajua vizuri kwamba haya ni maamkizi yetu. Akaambia niambie lilokuleta, maladhi jaa bik, lilokuleta nini? Akaambia hadha alasiru alladhi baina yadaykum, huyu mateka wangu, mtoto wangu Wahb ibn Umair. Baba anaitwa Umair ibn Wahab, angalia jina hilo, baba Umair ibn Wahab, mtoto Wahb ibn Umair. Sasa nataka mnifanyie ihsani, ahsinu ilayhi, mfanyieni wema, na mimi nimekuja namuombea. Mtume anajua huyu kwamba ni fukara, labda atasamehewa kama walivyosamehewa mafukara wengine. Mtume akamwambia hakuna lingine lilokuleta, hakuna lingine lilokuleta isipokuwa hilo? Sema wallahi ma huwa illa dhak, hakuna lingine lolote lilonileta hapa isipokuwa hilo. Mtume akakaa kidogo anamtizama, akamwambia usduqni alqawl, nataka uniambie ukweli. Allah. Mtume kishajua, nataka uniambie ukweli. Maladhi jaa bika, lipi hasa lilokuleta? Si hili la mtumwa, si hili la mateka, kuna jambo limekuleta, hebu niambie. Kama Muhammad hakuna. Akamwambia sasa nisikilize, awama jalasta anta wa Safwan ibn Umayy fi hijri wa tadhakartuma ahla Badr, wewe si ulikaa na Safwani ibn Umayya katika hijri Ismail pale katika Al-Kaaba ile inaitwa hijri, mkazungumza habari za huko Badri, watu wenu tuliowazika, mkaendelea mkasema maneno mpaka mwisho. Safwan akasema hakuna tena uheri wa kuishi, labda tufe katika njia waliokufa ndugu zetu. Wa qulta anta, alafu wewe ukasema laula dainun alayya, kama si deni nilokuwa nalo, wa iyalun, na watoto wengi nilokuwa nao, la dhahabtu ila almadinati wa qataltu Muhammadan, ningeenda Madina nikamua Muhammad. Si umesema wewe pale? Akashtuka, maana alipoondoka kule alimwambia Safwan, mimi naondoka, lakini uktum anni, ficha, hii ni siri, mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine. Sasa anafika Madina, anaambiwa maneno yale walioyazungumza, anaambiwa na bwana Mtume Muhammad sallu alayhi. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Awama jalasta, si ulikawe au hukuka? Nasema ya Rasulullah. Anamuita sasa ya Rasulullah, hajamuita Muhammad, maana anamuelezea mambo walikuwa watu wawili, anampa habari. Na hii ilikuwa inakaririka katika maisha ya Mtume. Siku moja Abu Jahli aliitisha mkutano katika Dar an-Nadwa, akasema huyu Muhammad ametuchosha, fandhuru fihi shay'an, hebu tizameni jambo litupoze kutokamana na shari za Muhammad. Akaitisha mkutano, wakahudhuria vigogo katika bunge linaitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Biriasatihi, yeye ndo akawa ndo spika wa bunge, anazungumza. Mara mlango wa bunge ukagongwa, wakauliza mani tariq, kuna nini? Ni nani anaingia hapa? Hapa ni siri, tuna mambo muhimu hapa kuhusu Muhammad. Kaingia mzee, anasema shaykhun min ahli Najdi, mimi mzee natoka Najdi, sami'a ma taqulun, amesikia mkutano wenu, fajaa, naye amekuja apate kukusanyikana nanyi, li alla yu'dama ra'yuhu, pengine ana rai, wa nasuhu, ana nasaha zake anataka kutoa. Mimi natoka Najdi, nimeomba na mimi niwe member katika hii parliament.
Unajua nani huyo? Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Sio shekhe, sio mtu mzima, sio binadamu, lakini alipojua kuna watu wanataka kumuua mtume, naye akasema lazima na mimi nikachangie, kwa sababu ni adui yake Mtume Muhammad. Wewe haiwezekani watu wanazungumza kikao cha kumuua Muhammad alafu na mimi nisiwepo, lazima na mimi niende. Kaja katika mandhar ya mzee kutoka Najdi, nchi moja huko inaitwa Najdi, mji mmoja. Sasa wale watu wakawa hawana tatizo, unaona wamepata msaada, lakini hawakumjua. Kaja katika maumbo ya mwanadamu. Basi wakampa sehemu akae, akamwambia ajal, karibu. Abu Jali akafungua mkutano, akasema ma taqulun, mnasemaje kuhusu rai zenu? Hebu nipeni rai zenu. Mmoja akasema istawthiqu ihbisuhu fil hadid, mfungeni Muhammad, si mnataka shari zake zimalizike, mtafutieni mahali mumkamate, mumtie pingu. Mkishamfunga atakufa na kiu na njaa mahala mlipomfunga, kama walivyokufa wenzake washairi, maana alikuwa akimuita Muhammad mshairi. Sasa kulikuwa na Nabigha, alikuwa mshairi. Mfano wao walifungwa wakauawa kwa kiu na maji na chakula hawa. Basi Muhammad mchukueni, mfungeni, atakaa pale, kiu njaa haitamfika, atakufa kama walivyokufa wenzake. Mkishafanya hivyo mtastarehe. Yeye Ibilisi akasimama tena kwa ukelele, wallahi ma hadha lakum birai, msije mkafanya hivyo, msije mkafanya hiyo, sio rai kabisa. Unasema nini wewe? Wallahi in habastumu, mkimfunga nyinyi katika vyuma vyovyote, la yufrijannahu rabbuh, Mungu wake atamfungua, Mungu wake atamfungua. Sio rai hiyo, msimfunge, hiyo sio rai. Iltamisu ra'yan ghayrahu, ibhathu ra'yan ghayrahu, tafuteni rai nyingine sio kwa hiyo. Abu Jahl akasema sadaqa shaykh. Hawamjui, wangemuita sadaqa Iblis, ndo haki yake. Sadaqa shaykh. Na shekhe sio mtu alokuwa amesoma tu. Nasema ashuyukhu thalatha, mashekhe ni watatu. Shaykhun shayakhahu alilm, kuna shekhe kwa elimu anaitwa shekhe. Huyu atakiwa na miaka 17, kama ana elimu tutamuita shekhe. Wa shaykhun shayakhahu alumr, na shekhe mwingine ni yule mwenye umri amefika miaka 60 70, tunamuita shekhe, japo hana chochote katika Qur'an, anakuwa anaitwa shekhe. Wa shaykhun shayakhahu almal, na shekhe mwingine ni yule tajiri mwenye mali, mwenye biashara, amekuwa shekhe kwa sababu ya perika zake. Basi hata kama mdogo watu watamuita shekhe. Sasa shekhe akisema hapa haina maana ni mwanachuoni. Shekhe inawezekana kwa umri wake, shekhe kwa mali yake, shekhe kwa ilmu yake. Basi akamuuliza sadaqa sheikh, kasema kweli shekhe huyo, yani mtu mzima huyo. Akanyanyuka mwingine akasema akhrijuhu min baini adhhurikum, rai yangu mimi tumchukue Muhammad, tumtokomeze huko mbali na nchi yetu, tumtupe. Fa idha akhrajnahu istarahna minhu, tukishamtoa itakuwa hizi pirika za frustration nini hatuna. Hilo ndo jambo zuri. Akanyanyuka tena akasema wallahi in akhrajtumuhu, mkimtoa Muhammad, ala tarauna halawata mantiqi wa talaqata lisani, hamuoni maneno yake yalivyokuwa tamu? Hamuoni anavyoweza kuwakusanya watu huko mnakomtoa? Atapata jamaa na support. Wasayati wa yukhrijakum antum min biladikum, atakuja atakutoeni nyinyi sasa katika nchi yenu. Huyu Muhammad, tafuteni rai nyingine. Yeye kila rai alikuwa akiipinga. Abu Jali akasimama mwenyewe, na alikuwa akisimama Abu Jali, wote wananyamaza, wanajua hapa litatoka neno. Akasema ana li rai, mimi ninayo rai, sijaona mmoja wenu akiitaja rai hiyo. La ara ra'yan ghayrahu, naona kwamba hakuna nyingine rai isipokuwa hiyo. Wote wakanyanyuka. Wama huwa ya Abul Hakam, ni rai gani hiyo ewe Abul Hakam? Akasema ra'yi an na'khudha min kulli qabilatin shaban qawiyan jalidan wasitan fina, rai yangu makabila yetu yote hapa Maka tuchukue kijana mmoja mmoja mwenye miraba minne, kijana kisawasawa, kabila kama makabila yetu matano, kila kabila moja tunachukua mmoja.
kijana mwenye nguvu, tunampa upanga mkali, tunawaambia haya, mwende mkaishambulie nyumba ya Muhammad. Fayadribunahu darbata rajulin wahid fayaktulunahu wayatafarraqa damu, wende wakampige kila mmoja upanga, wale wote wachangie, asiuawe Muhammad na mtu mmoja, au wawe na watu wote, kila mmoja ile upanga wake umguse tu, damu yake itafarraq. Awe Muhammad hakuuliwa na kabila moja, bali ameuliwa na makabila yote ya hapa Makka. Watu wake hawezi kutulipiza sote, maana ikiwa kabila moja watakuja kuwa wakali kwa kabila hili, lakini wakitambua kwamba ni nani amemuua Muhammad, basi sote tumemuua Muhammad. Haya, kama mnaweza tupigeni. Wataweza kutupiga sote? Hawawezi. Watakubali tuwape fedha, na fedha tunazo, tutawapa. Maana kutokea hapo alimwambia Abu Talib, mchukue Muhammad utupe sisi tutakutafutia mtoto mwingine mzuri kama Muhammad, umlee awe mtoto wako, huyu hakufai, tutamuua. Abu Talib akasema la, niwape mwanangu mkamuue, nyinyi munipe wenu nimlee, ama nyinyi hamna akili. Sasa wao kawa nini, tutatoa pesa, atakubali. Basi akikubali amekwisha. Akanyanyuka Ibilisi akasema, innal qawla ma qala hadha alfata, hakika rai ni hii aliyosema kijana huyu sasa hivi. Ibilisi anamuunga mkono Ibilisi mwenzake, maana Ibilisi ni Ibilisi na Abu Jahali naye ni Ibilisi vile vile, wanaungana mkono wote wawili. Huyu alosema sawa kabisa, katolewa indhar, vijana wakapewa panga, nendeni mkaishambulia nyumba ya Muhammad. Wakaenda kuishambulia kweli, lakini nini, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur. Fanyeni siri. Mungu anamwambia Muhammad, inna al-laylata laylatul hujum fala tabit ala firashika alladhi kunta tabit alayh. Leo usilale Muhammad katika godoro lako uliokuwa unatumia, ondoka, watakuja kukushambulia. Mungu anamwambia mapema. Ni picha hii sawa kwa sawa. Anamwambia Umair ibn Wahab, wewe si ulikaa kule ukazungumza na Safwan ukasema akulelee watoto wako, akakubali kuchukua deni lako ili uje uniue? Sasa nini unasema hukuletwa na isipokuwa mateka? Akasema wallahi laqad kunna nukadhibuka bi khabari sama allati ta'tina bihi Muhammad, tulikuwa tunakukaidi, tunakukufuru kuhusu habari ya mbinguni ulikuwa unatuelezea. Wallahi leo nimeamini kwamba hakuna mtu anaweza kukuambia maneno hayo isipokuwa Mungu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akatoa shahada ya haki Umair ibn Wahab. Huko anatoa shahada Umair, kule Safwan ibn Umayya anazunguka katika maskani za Makuraishi, anambia msijali, sasa hivi mambo yatakuwa mazuri, Muhammad atauawa, mtatulia, mtalipiziwa kisasa watu wa Badr, wakati wenu nini, mambo yamenoga kabisa huko, sasa hivi mtasikia kuja nzuri kutoka Madina. Anawatuliza. Tunasema huyu gajimini vipi? Kwa nini anatupa bishara hizi? Kila aliyeuliwa baba yake sali, kila aliyo mtoto wake sijali. Hapa mtasikia habari nzito kutoka Yathrib. Muda mchache tu, ni muda mchache. Maana mimi nishamiliki dila yule bwana, watoto wake ni wao, hata akiuliwa, lakini yeye ana opportunity nzuri ya kummaliza Muhammad, na hii ataitumia. Na Allahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu huwa mshindi katika mambo yake yote, lakini watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui kama Mungu anashinda. Mtu utegemea nguvu zake, jaha, sultan, cheo chake, anamsahau. Na Allah anasema Allahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Unasemaje? Leo ni mimi kama wewe ni tu. Mtume anasema Umar pale anasema ya Rasulullah, la khinzirun kana habu ilayya hadha ar-rajul, nguruwe kwangu mimi alikuwa bora kuliko mtu huyu. Wala asbaha al-yawma ahabba ilayya min ashabi baadhi awla. Umair amekuwa nampenda sana hata kuliko baadhi ya watu wazaa. Pale imebadilika Umar, sababu yeye amekuwa kima zero ila illa Allah, dunia mal'uma fiha illa dhikrullah wa mawala. Dunia laaniwa isipokuwa kila cha ila illa Allah na alibeba kilima kizito hicho, kinabadilisha mangia hicho. Niambia Rasulullah, huyu sasa mpenda hata kuliko baadhi ya wanangu, siwapendi kama ninavyompenda. Pale kwa pale ndio alimu afakum alislam, mfundisheni ndugu yenu Uislamu ulio ni ndugu yenu, sasa mfundisheni Qur'an. Akakaa kule Madina kwa muda, akasomeshwa Uislamu, akasomeshwa Qur'an mpaka sema ya Rasulullah, sasa naona nimeiva,
nipe ruksa ende zangu Maka nikawalinganie ndugu zangu, waache kukuudhi, waache kukubughudhi, waache kutukana, niwaambie kama wewe ni mtume wa haki. Akamwambia nenda. Kisha akasema abiku Sara, kwa hiyo muslimu mwanae mateka muache huru. Akaachwa na mwanae, akarudi zake Makka. Umair na Wahab mmosi mpaka nyumbani kwa Safwan ibn Umayya, anagonga mlango. Maana Safwan aliulizia huyu mtu mbona harudi, limsibu nini huko? Kuna bwana mmoja akaja akamwambia laqad aslam, sahibi yako kasilimu, kenda huko kumwa Muhammad, tukio yake kasili yeye. Unaweza Muhammad wewe unuia ubaya, ukika kule unapoa. Kasilimu yeye bwana, kasilimu kafanya uhaini. Ina wewe unaiabudu masanamu, ufanye uhaini, kafanya uhaini yeye kwa sababu umeaidiana. Basi akaja kwake akagonga mlango, akamwambia Safwan, tasayyidu ahli Makkah, wewe ni mmoja katika watukufu Makkah, anta aqalu nas, wewe akili kuliko watu wengi wa Makkah. Bi rabbika, hebu niambie kweli hizi ibada tunazoabudia masanamu wewe unaona kwamba tunatenda kisisi? Laqad aslamtu wattaba'tu Muhammadan, mimi nimeslimu, nimemfuata Muhammad. Hayo mambo yote upuzi mtupu. Kwa heri. Zile habari zilizokuwa zinatarajiwa zikawa kinyume chake. Ndugu zangu Waislamu, wakati ni mdogo na mambo haya makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kusikia fuata.